Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Amani TV Media. Kwenye ukuta ni saa 12 saa ya Afrika ya Kati, sawa na saa 1 kamili saa ya Afrika Mashariki. Ujambo na karibu kuandamana nasi katika habari zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi Mei mwaka wa 2026. Kutokea mashariki mwa DRC, hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote ambayo yanaendelea kujiri mashariki mwa DRC, jimboni Kivu Kusini pamoja na jimboni Kivu Kaskazini. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, matangazo au unayapata moja kwa moja kupitia mtandao wa Facebook na YouTube ukiandika Amani TV Media. Hapo unajiunga nasi, lakini ukiwa kwa Shabunda unaweza kutunasa mbashara kupitia Radio Moto la FM. Jina langu ni Ramsehi Ramadhani. Asubuhi ya leo tunayo mengi ya kukujuza kutoka kwenye uwanja wa vita. Hivyo nakuomba kuambatana nami mwanzo mpaka tamati. Na bila shaka natumai kwamba utakuwa salama usalimini popote ambako endelea kutusikiliza kwa muda na saa kama hizi. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari na habari kutoka huko kwenye uwanja wa vita, ambako hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo endelea kuzorota baada ya taarifa mpya kueleza kuwa waasi wa M23 wamewaua raia 6 katika eneo la Kale, jimboni Kivu Kusini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo hilo, tukio hilo limetokea asubuhi ya tarehe 21 Mei mwaka wa 2026 katika kijiji cha Kamakombe karibu na Kavumu, baada ya mapigano kuripotiwa kati ya waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya Wazalendo pamoja na vikosi vya FARDC katika groupmenti ya Bitale, uchifu wa Buholo ndani ya wilayani Kalehe. Taarifa zinaeleza kuwa mashambulizi dhidi ya nafasi za Wazalendo na FARDC yalifanikiwa kuzuiwa, hali iliyosababisha waasi kurudi nyuma. Hata hivyo, baada ya kushindwa kusonga mbele kwa waasi hao wanadaiwa kutekeleza mashambulizi yao kwa wananchi wa kawaida waliokuwa wakifanya shughuli zao za ukataji miti na kuunguza mkaa. Mashuhuda wa eneo hilo wanasema raia 6 waliuawa kwa kupigwa risasi na waasi wa M23, huku baadhi yao wakikutwa manyumbani na wengine wakijihusisha na shughuli za utengenezaji mkaa. Vifo hivyo vimezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wanaendelea kuathiriwa na mapigano ya mara kwa mara katika mashariki mwa Kongo. Wanaharakati wa haki za kibinadamu pamoja na viongozi wa kijamii wamezitaka mamlaka za Kinshasa pamoja na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka ili kulinda wananchi, kusitisha mashambulizi dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Aidha, wito umetolewa kwa kufanyika kwa uchunguzi huru kuhusu mauaji hayo pamoja na kuchukuliwa hatua wote wanaobainika kuhusika na vitendo hivi vya ukatili. Mashariki mwa DRC inaendelea kushuhudia migogoro ya muda mrefu inayosababisha maelfu ya wananchi kupoteza maisha na wengine wengi kuyahama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama. Na sasa tuelekeze moja kwa moja huko wilayani Masisi, ambako hali ya kijeshi katika wilayani Masisi mashariki mwa Kongo inaendelea kuwa ya wasiwasi, huku taarifa zikieleza kuwepo kwa ongezeko kubwa la wanajeshi wanaotajwa kuwa wa RDF kutoka Rwanda kuelekea eneo la Rubaya kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa mji huo wa madini. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya eneo hilo, hatua hiyo inakuja baada ya kutangazwa kwa kusonga mbele kwa vikosi vya FARDC vikisaidiwa na wapiganaji wa Wazalendo ambao wameripotiwa kufika umbali wa takriban kilomita 20 kutoka mji wa Rubaya. Rubaya ni moja ya maeneo muhimu sana kwa shughuli za uchimbaji madini katika jimbo la Kivu Kaskazini, na kwa muda mrefu imekuwa ikitajwa kuwa na umuhimu mkubwa wa kiuchumi na kimkakati kutokana na uwepo wa madini yenye thamani kubwa duniani. Taarifa hizo zinaeleza kuwa misafara ya wanajeshi pamoja na vifaa vya kivita imeonekana ikiingia katika eneo hilo ikitokea upande wa Rwanda, huku lengo likitajwa kuwa
kuwa ni kuzuia Rubaya kuingia chini ya udhibiti wa vikosi vya serikali pamoja na wazalendo. Wakazi wa maeneo ya karibu na Rubaya wamesema hali ya taharuki imeongezeka kutokana na hofu ya kuzuka kwa mapigano makubwa katika siku zijazo, hasa wakati ambapo vikosi vya pande tofauti vinaendelea kujikusanya karibu na eneo hilo. Wachambuzi wa masuala ya usalama wameeleza kuwa mji wa Rubaya unaendelea kuwa kitovu muhimu katika mzozo wa mashariki mwa Kongo kutokana na utajiri wake wa madini, hali inayofanya maeneo hayo kuwa ya mvutano mkubwa wa kijeshi. Wakati huo baadhi ya wananchi wameendelea kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa pamoja na taasisi za kikanda kuingilia kati haraka iwezekanavyo ili kuzuia kuongezeka kwa mapigano ambayo yanaweza kusababisha madhara makubwa kwa raia. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka serikalini kuhusu madai hayo ya kupelekwa kwa wanajeshi katika eneo la Rubaya. Serikali ya Kongo nayo bado haijatoa tamko rasmi kuhusu taarifa hizo ambazo ni mpya kutoka wilayani Masisi. Mashariki mwa DRC imeendelea kushuhudia mapigano ya muda mrefu kati ya vikundi vya waasi, wazalendo na vikosi vya serikali, hali ambayo inaendelea kusababisha maelfu ya wananchi kuyakimbia makazi yao pamoja na kuathirika kwa shughuli za kijamii na kiuchumi. Masisi daima. Baada ya mapambano makali ambayo yameripotiwa jana tarehe 21 Mei mwaka wa 2026 kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 dhidi ya makundi ya wazalendo ambayo inaongozwa na Kamanda Mutayomba, wazalendo wamefanikisha kukomboa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Taarifa mpya zinaeleza kuwa eneo la Kasake limeingia chini ya udhibiti wa wazalendo jioni ya hiyo jana tarehe 21 Mei mwaka wa 2026. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya eneo hilo, wapiganaji wa wazalendo wakiongozwa na Jenerali Mutayomba kwa kushirikiana na kundi linalotajwa kama Groupe Maroc wamefanikiwa kuondoa waasi wa AFC M23 katika kijiji cha Kasake kilichopo katika groupmenti ya Ufamando. Kasake ni eneo muhimu kimkakati kutokana na ukaribu wake na mji wa Ngungu, ambapo inadaiwa kuwa ni takriban saa moja tu kwa miguu kutoka Ngungu. Wachambuzi wa masuala ya usalama wameeleza kuwa eneo hilo lina nafasi muhimu katika kudhibiti njia inayoelekea Rubaya, mji unaojulikana kwa shughuli zake za uchimbaji madini. Taarifa hizo zinaonyesha kuwa baada ya kurejeshwa kwa eneo la Nyakigano karibu na Ngungu siku ya jana, sasa Kasake nayo imeingia chini ya udhibiti wa wazalendo, hali inayotajwa kuongeza presha kwa waasi wa M23 katika maeneo ya karibu na Ngungu. Kwa mujibu wa vyanzo hivyo, wazalendo sasa wanadhibiti maeneo yanayounda ukanda wa Ngungu, Nyakigano na Kasake, huku vikosi vya M23 vikidaiwa kuondoka kuelekea upande wa magharibi. Hata hivyo, licha ya mabadiliko hayo ya udhibiti wa maeneo, milio ya risasi za hapa na pale bado inaendelea kusikika katika baadhi ya maeneo, jambo linaloonyesha kuwa hali ya usalama bado ni tete. Wakati huo wapiganaji wazalendo pamoja na vikosi vinavyoshirikiana nao wanaendelea kuimarisha ulinzi wa maeneo waliochukua ili kuzuia mashambulizi mengine kuweza kutokea upande wa waasi. Wananchi wa eneo hilo wanaendelea kuishi katika mazingira ya hofu kutokana na mapigano ambayo yanaendelea, huku baadhi ya familia zikilazimika kuyakimbia makazi yao kwa hofu ya usalama wao. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Kongo wala kutoka upande wa waasi kuhusu tukio hilo, na hivyo sisi tunaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa hali ya usalama kutoka kwenye uwanja wa mapambano. Ituri. Baada ya utafiti uliofanyika, imebainika kuwa angalau raia 30 wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi mapya yaliyohusishwa na kundi la ADF katika eneo la Mambasa lililopo katika jimbo la Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa kutoka eneo hilo, mashambulizi hayo yalitokea kati ya Jumanne tarehe 19 na Jumatano tarehe 20 Mei mwaka wa 2026, ambapo wanamgambo wanadaiwa kuwa wa kundi la ADF
walivamia vijiji mbalimbali vya raia na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 30. Taarifa zinaeleza kuwa washambuliaji hao walitekeleza mashambulizi ya kushtukiza katika maeneo ya vijijini ambapo wakazi walikumbwa na hali ya hofu kubwa na wengine wakilazimika kukimbia makazi yao ili kuokoa maisha yao. Pia inaripotiwa kuwa baadhi ya nyumba zilichomwa moto na mali za wananchi kuharibiwa wakati wa mashambulizi hayo. Mamlaka za eneo hilo pamoja na vikosi vya usalama zinaendelea kufanya uchunguzi na msako katika maeneo yanayoathirika ili kujaribu kurejesha amani na kuhakikisha usalama wa raia. Hata hivyo, hadi sasa bado hakuna taarifa kamili kuhusu idadi ya walioumia au waliotekwa nyara katika tukio hilo. Eneo la Mombasa na kwa ujumla jimbo la Ituri limekuwa likikabiliwa mara kwa mara na matukio ya mashambulizi yanayohusishwa na makundi ya kivita, hali inayozidi kuleta wasiwasi miongoni mwa wakazi na kuathiri shughuli za kijamii na kiuchumi. Serikali na vyombo vya ulinzi vinaendelea kuombwa kuongeza juhudi za kulinda raia na kuhakikisha amani inarejea katika maeneo yote yanayoathirika. Na tukisalia tu huko Ituri ni kwamba hali ya taharuki imeripotiwa katika eneo la Rwampara baada ya kutokea shambulio dhidi ya hospitali ya eneo hilo kufuatia kifo cha mgonjwa aliyekuwa ameambukizwa virusi vya Ebola. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo hilo, tukio hilo limetokea katika kijiji cha Rwampara kilichopo takriban kilomita 10 kutoka mji wa Bunia katika jimbo la Ituri. Mashahidi wa tukio hilo wanasema kuwa kijana mmoja ambaye alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu na mtoto wa mwanajeshi alifariki dunia baada ya kuugua ugonjwa wa Ebola. Kifo hicho kilizua hasira na sintofahamu miongoni mwa baadhi ya wananchi ambao bado hawaamini kuwepo kwa ugonjwa huo. Inaelezwa kuwa baada ya kifo hicho, baadhi ya wanajamii walifika hospitalini wakitaka wakabidhiwe mwili wa marehemu. Hata hivyo, uongozi wa hospitali ulikataa kutoa mwili huo kutokana na tahadhari za kiafya zinazohusiana na Ebola, ugonjwa ambao unaenea kwa urahisi kupitia mgusano na mwili wa mtu aliyeambukizwa. Kutokana na hali hiyo, wananchi wenye hasira walivamia hospitali hiyo na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu pamoja na vifaa mbalimbali vya matibabu. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa wakati wa vurugu hizo, mwili wa marehemu ambaye alikuwa ameambukizwa Ebola uliungua moto. Wataalamu wa afya wameeleza kuwa tukio hilo linaonyesha changamoto kubwa inayokabili mapambano dhidi ya Ebola katika mashariki mwa Kongo, hasa kutokana na baadhi ya wananchi kutokuwa na imani na taarifa za afya pamoja na shughuli za wahudumu wa kiafya. Maafisa wa afya wameendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na timu za matibabu kufuata maelezo ya kiafya na kuepuka vitendo vya vurugu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha ya watu wengi zaidi. Wakati huo, mamlaka za eneo hilo zinaendelea kufuatilia hali ya usalama na kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika hospitali hiyo. Donc je suis à Rwampara, à l'hôpital de Rwampara. On est enfermé ici. Regardez, les manifestants en colère, ils sont en train d'incendier les tentes des malades, de malades atteints d'Ebola, parce qu'ils veulent récupérer de force les corps. Il y a peu d'éléments de la police qui n'arrivent pas aussi à contenir la situation. Il y a vraiment besoin d'une intervention conséquente de FARDC. Na huko nchini Burundi ni kwamba hali ya wasiwasi imeripotiwa katika eneo la Busuma, ni moja kati ya kambi ya wakimbizi wa Kikongomani, kufuatia taarifa za kubomolewa kwa soko lililokuwa likitumiwa na wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo hilo. Kwa mujibu wa ushuhuda kutoka Busuma, polisi wa Burundi wanadaiwa kufanya operesheni ya kubomoa soko hilo
hatua ambayo inazua hofu na sintofahamu miongoni mwa familia za wakimbizi waliokuwa wakitegemea eneo hilo kwa shughuli zao za kila siku pamoja na kujipatia kipato cha kujisaidia katika maisha. Wafanyabiashara pamoja na wakimbizi waliokuwa wamejenga maisha yao katika eneo hilo wanasema wamepoteza biashara yao ndogo, bidhaa zao pamoja na chanzo muhimu cha mapato baada ya soko hilo kubomolewa. Baadhi ya wakaazi wa eneo hilo wameeleza kuwa hali inaendelea kuwa ya taharuki, huku wengine wakihofia kuongezeka kwa changamoto za kibinadamu, hasa kwa familia ambazo tayari zimeathiriwa na vita na ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo. Taarifa zinaonyesha kuwa katika miezi ya hivi karibuni maelfu ya raia wa Kongo wamekimbia nchini Burundi kutafuta usalama baada ya kuongezeka kwa mapambano mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mapambano ambayo yalihusishwa na vikundi vya waasi wa AFC M23. Wengi wa wakimbizi hao wamekuwa wakikaa katika maeneo ya mpakani ikiwemo Busuma, ambako wamekuwa wakijishughulisha na biashara ndogo ili kusaidia familia zao kuendelea kuishi. Hata hivyo, hadi sasa mamlaka za Burundi bado hazijatoa tamko rasmi kuhusu sababu za kubomolewa kwa soko hilo wala hatua zitakazoweza kuchukuliwa kusaidia familia ambazo zimeathirika. Mashirika ya kibinadamu yanaendelea kufuatilia hali hiyo, huku wakazi wa eneo hilo wakitoa wito wa kupatikana kwa suluhisho litakalosaidia kulinda maisha na ustawi wa wakimbizi hao. Mwangalie wa ndugu, mwangalie ambi ya Busuma hii. Polisi walala wanabomolea watu soko kwenye walikuwa wanatafutia maisha. Hapo. Na mpendo wa msikilizaji na mtazamaji wetu, kilichokuwa na marefu na mapana siku zote wa kikosi mwisho, na hapa ndipo tunaweka nukta katika habari zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi Mei mwaka wa 2026 kutokea mashariki mwa DRC. Ni Amani TV Media na mimi ni mtangazaji wako Ramsey Ramadhan. Mwisho wa taarifa hii habari ni mwanzo wa maandalizi ya habari zingine. Leo nakuomba kuambatana nasi katika habari zetu za hapo baadaye, ambako endelea kufuatilia hali ya usalama huko Rubaya, ambako mapambano yanaendelea kati ya vikosi vya waasi dhidi ya wapiganaji wazalendo ambao wanaongozwa na Kamanda Mutayomba wakishirikiana na vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpendwa msikilizaji, nakuomba kuendelea kufuatilia Amani TV Media ili endelee kupata habari za ukweli na za uhakika kuhusu yote ambayo yanaendelea kujiri kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano. Mpaka hapa sina la ziada, nakutakia asubuhi njema. Bye bye.